Je, unahisi watu wanajitenga nawe kimya kimya? Leo nakufunulia tabia 4 hatari ambazo ni sumu kwenye mahusiano yako, zinazofanya watu wakukimbie bila kukwambia sababu. Na ya mwisho itakushangaza zaidi. Watu wengi wanapoteza marafiki, fursa na hata wenzi wa maisha, si kwa sababu ni watu wabaya, bali kwa sababu ya blind spots au tabia wasizoziona ndani yao. Uzuri wa video hii ni kwamba nikimaliza kuongea nawe leo, utakuwa na uwezo wa kujitathmini na kurekebisha mahusiano yako papo hapo. Usiondoke, maana kila dakika hapa ina siri ya kubadili namna watu wanavyokuchukulia. Tabia ya kwanza, tabia ya kulaumu, fault finding habit. Kuna watu ambao kazi yao ni kuwa kama hakimu wa kila mtu. Kila kitu kinachoenda vibaya, kunyoshea wengine vidole. Hii kitaalamu tunaita projection. Badala ya kuangalia makosa yako, unatafuta mtu wa kumbebesha gunia la lawama. Kwa nini watu wanakukimbia? Watu wanapenda kuwajibika, lakini hakuna binadamu anayependa kuhukumiwa kila saa. Ukimlaumu rafiki yako kwa kuchelewa dakika 5 bila kusikiliza sababu, au kumlaumu mwenzako kwa kila changamoto ya kiuchumi, unajenga ukuta wa oga. Watu wataanza kukuogopa, na oga huzaa umbali. Mfano, mfanyakazi anayelaumu timu yake kila mradi unapofeli, mwisho wa siku anabaki peke yake mpweke. Anza kufanya self reflection. Kabla ya kunyoshea wengine kidole, jiulize, mimi nimechangia nini hapa? Watu wanavutiwa na watu wanaokiri makosa, si wale wanaojiona malaika. Tabia ya pili, kutokuheshimu watu. Lack of respect. Heshima si kwa wakubwa pekee au wenye pesa. Heshima ya kweli inaonekana unavyomchukulia mtu ambaye hawezi kukusaidia chochote, kama mhudumu wa mgahawa au mfanyakazi wa usafi. Kuna dharau ya wazi na dharau ya kificho. Kukata watu kauli wanapoongea, kudharau mawazo yao na kujiona wewe ndiye bora zaidi kwa sababu ya elimu au kipato chako ni dharau inayofukuza watu. Binadamu anahitaji la kimsingi la kuhisi thamani. Ukimvua mtu thamani yake, moyo wake unajifunga kwako papo hapo. Hawatakwambia umewakosea, watapunguza tu mawasiliano. Heshima ni kama sumako. Ukimheshimu mtu, unamfanya ajihisi salama akiwa karibu na wewe. Video hii inaendelea kuwa tamu zaidi. Twende kwenye tabia ya tatu ambayo wengi tunaifanya bila kujua. Tabia ya tatu, kutafuta sifa kwa nguvu. Hungry for attention. Je, unamfahamu yule mtu ambaye kila story lazima iwe kumhusu yeye? Ukisema unaumwa kichwa, yeye anasema anaumwa mwili mzima. Ukisema umenunua simu, yeye anasema anataka kununua gari. Hii inaitwa conversational narcissism. Kwa nini inachosha? Watu wanapenda kuwa karibu na wale wanaowapa nafasi ya kusikilizwa. Ukijifanya wewe ndiye kitovu cha ulimwengu, the center of attraction, unawafanya wengine wajihisi kama wasindikizaji kwenye maisha yako. Hakuna anayependa kuwa msindikizaji maisha yake yote. Sifa zinazotafutwa kwa nguvu hazidumu. Sifa za kweli huja kwa matendo, si kwa kelele. Ukizidisha kiu ya sifa, watu watakuona kama mtu mwenye low self-esteem, anayejaribu kujijaza kwa maneno. Jaribu kukaa kwenye mazungumzo kwa dakika 10 bila kujitaja wewe mwenyewe au mafanikio yako. Sikiliza wengine, utaona jinsi watu watakavyoanza kukupenda ghafla. Tabia ya 4, kupuuzia watu. Neglecting others. Hii ni tabia ya kimya kimya lakini yenye maumivu makali. Ni pale unapoacha kujibu message za watu makusudi, unapopuuzia hisia za mwenzako anapokuambia anaumia, au unapoacha kutoa ushirikiano kwenye mambo muhimu ya wenzako. Kupuuzia ni kusema, wewe hauna umuhimu kwangu, na binadamu hapendi kupuuzwa. Hata kama una mambo mengi, kutenga sekunde 30 kusema, nimeona ujumbe wako, nitakutafuta, kunalinda mahusiano. Watu wengi waliofanikiwa walisaidiwa na watu waliowaheshimu na kutowapuuza. Huwezi kujua huyo unayempuuza leo ndiye mwenye ufunguo wa mlango wako wa kesho. Mahusiano ni kama bustani. Usipoimwagilia kwa heshima na thamani, itanyauka. Anza leo, mtafute mtu uliyempuuza. Omba msamaha pale ulipolaumu bila sababu na anza kuwasikiliza wengine zaidi ya unavyojizungumzia. Kati ya tabia hizi 4, ni ipi unahisi imekuwa ikikutesa au umeiona kwa rafiki yako? Niandikie hapo chini kwenye comments, nitapita kusoma na kujibu.
Na kama unataka kubadilisha maisha yako, usisahau kusubscribe kwa sababu video. Asante kwa kuangalia na tukutane kwenye video ijayo. Peace.